jinsi ya kununua credit kwa line yako ya Equitel? Hapana, sijui kununua. Unajua hii line nilichukua na situmiangi. Tunatueleza? Nasema Yeah. sijui, labda unielezee. Nitakuelekeza jinsi ya kununua credit kutoka kwa account yako. Hata miezi moja miwili utakuwa umejua. Hapana, limit ya loan. Limit ya hii loan unaona kwa upande wako inasema you do not qualify for the loan at the moment. Lakini kwa upande wetu ile limit ambayo unafaa una qualify ni 1550. Shida tu ni ile ulikuwa umechelewa ku activate menu. Ndio maana hiyo limit haiwezi karibia kwa upande wako. Umenielewa? Nimekuelewa. Lakini kwa upande wetu tutakuwekea hiyo limit hapo. Kuna shida unachukua kisha unalipa pole pole after 6 months. Hakuna shida. Sasa nita apply aje? Hii simu yako ni smartphone ama ni ya button? Ili nikuelekeze. Ati simu yangu ni ya buttons? Ni smartphone hii simu ama ni ile simu ndogo ya button ya kufinya? Hii ni katululu. Sasa kama simu ndogo ya button na uta access application unapozungumza. Uko na simu nyingine kama inabeba nini ya Safaricom ya Airtel, itakuwa ni upande wa mawasiliano. Niko nayo. Niko na simu nyingine ya smartphone. Uko na smartphone kando? Niko nayo kando. Inabeba ile line yoyote tunatumia kwa sasa tukizungumza na smartphone ama ni ile ndogo? Sasa ile simu niko nayo ndio iko na line ya Equitel. Hii sijui umenipigia na line gani? Hii nimepiga nayo ni ya Equitel. Umepiga na Equitel. Umeniambia unapiga kutoka branch gani? Hata nimesahau. Hapa sio penda badala hapa ni headquarters Nairobi. Uko tayari kufuata maelezo? Headquarters. Niko tayari kufuata maelezo. Umesema nitapata loan ya 35,000. Hivi vile unaongea, unajua tutafunga hii line. Hapana, si wewe ndio unanieleza ndugu yangu. Basi niambie unataka nifanye aje? Nimekuwa na simu nyingine kando nipige nayo. Niko na simu nyingine unaweza piga nayo. Nisomee nambari ambayo kwa simu nyingine kando nipige nayo. Sasa hiyo ni 0733. 20. Yes. Iko kwa simu nyingine kando ama kwa simu? Iko kwa smartphone my friend, another phone. Okay, nimeweza kupiga imeitana. Okay, ya Safaricom na useme leo kutipa. Tutumie kama mawasiliano. Nimeweza kupiga na itana tayari. Pokea. Nipokee? Yeah, pokea. Haya, sawa. Pokea ya Safaricom, naona inaitana. Haya, nimepokea. Hello, Equity Bank. Yes boss. Asante sana. Kwa ile simu nyingine iliyo kando. Fungua sasa kwa menu yetu ya Equitel. Unafungua kwa menu yetu ya Equitel. Umefungua kwa menu yetu ya Equitel. Wacha nifungue. Fungua tu pole pole. Maana tunarekodiwa. Una record Halo, nimefungua menu. Unaona mahali imeandikwa aje? Kuna Equitel line, my money, vitu kama hizo. My money gusa na kueleza nini? Bora. Finya hapo kwa my money na kuambia nini? Nifinya na si wewe unafanya kazi huko, si unajua vile menu yenu inakaa. Finya hapo kwa my money, uende kwa buy up. Mama uende pale chini mahali imeandikwa my account. Ngoja kidogo. Haya, unataka niende wapi haswa? Enda pale kwa my account. My money, niende kwa my account? Reply na finya hapo kwa my account. Inakuambia nini? Ngoja kidogo, my account. Umefanya my account? Ngoja kidogo. Unajua nikienda kwa my money hakuna my account kwa hii menu. Unaenda pale chini mahali imeandikwa my account. Kuna my account. Ama mahali imeandikwa update menu. Pale imeandikwa nini? Imeandika update menu bank balance. Bank balance. Unaona mahali imeandikwa update menu? Hapana, sijaona. Ila ni yako ya Equitel imesha kufunga, kuja kwa kitambulisho, sawa? Ati utafunga? Ni kama huko tayari kufuata maelezo. Unaona pale imeandikwa aje? Ukipress okay my money inakuletea nini? Si niko kwa line ya Airtel my friend. Nikipress my money inakuletea kuna buy. Kuna buy airtime, send pay, loans, withdraw money. Ngoja, withdraw money, bank balances na my goals. Sasa mimi nakosea aje? Unaona option number 4, buy airtime stroke data bundle. Buy airtime stroke data bundles. Una press okay inakuletea nini? Inaniletea namba ya account.
Ya una press okay my account inakuletea nini? Buy airtime, buy data bundles. Weka airtime inakuletea nini? Nifanya nini? Una press okay airtime. Buy airtime. Yeah. Inaleta select favorite for this line, other number, add remove favorite. Yeah, for this line manake tunanunulia line yako. Tunanunua tu credit ya shilingi 10 ama shilingi 5. Kisha tukuupdate menu ndio line ipaki kwa active. Na tukufungulia ile limit ya easy don ambapo unakuwa level. Ilikuwa tu ni rahisi hivyo. Oh, okay. Nishanunua. Umepress okay buy airtime. Na ikaleta imeleta sasa imenunua airtime. For this line umeweka for this line. Of course, yes, for this line sio line ndio iko kwa hii. Hata ichakuuliza pin. Mbona unajaribu kutanganya customer care? Ati nani amekwambia ijaniuliza pin? Si mimi najua pin yangu, sio ni siri yangu. Yeah, pin inafaa ikuwe siri yako manake hapa hii kuidipanga tuna ruhusa ya kurudishia pin. Exactly. Sasa nime buy airtime na nikaweka pin sababu ni yangu. Nisome hiyo message imerudi ya credit. You have successfully bought airtime of 10 shillings. Asante sana. Na kuna message mara mbili. Hiyo ingine ni gani? Hiyo message imerudi na inakwambia aje, hebu nisomee vizuri. Gani? Hakuna message. Mimi nimeona tu ya kuconfirm airtime. Okay. Turudi sasa kwa my money to confirm kama imekata hiyo shilingi 10 ili usikuwe na complaint. Okay, sawa. Yeah, manake tunarekodiwa na tutake mteja kuwe na complaint. Unarudi kwa my money. Una press okay my money na kuletea nini? Vile tu nilikuwa nimekueleza. Unataka nienda wapi? Bank balances. Usa hapo kwa bank balance. Nimesema bank balance. Umegusa okay na kueleza namna gani? Select account, all accounts, mini statement, statement by email. All account weka okay, number 2 all account. All accounts nimeweka sawa. Inakwambia nini? Send by SMS or show on screen. Screen hapo kwa send by SMS weka okay. Inakwambia nini for now? Weka pin. Inasema niweke pin. Weka pin yako ya Equity ambayo inafaa kuwa ni siri yako. Hiyo ni siri yangu, nishaweka. Yeah, subiri sasa kuna message ya balance imerudi. Naanza na jina letu Equity Bank. Yes. Confirm pale na total balance. Yes. Tuma balance mara mbili. Yes. Message ya balance imerudi na inabeba balance mara mbili. Imerudi nimeiona. Inasema pale na total balance. Pale balance ile tunahifadhi kama Equity Bank, umenielewa? And then total balance ile yako mteja wetu, umenielewa? Total balance ile yako unisomea pale balance nione kama kwamba inaambatana na yetu ya bank na kueleza ni ngapi. Nikusomee balance. Unasoma pale total balance ile yako, unasoma pale balance. Available. Unataka hii inasema? Yeah, inasema confirm pale na total balance na kueleza ni ngapi? Inanionyesha ni 258,742. Point what? Point 2. Hebu soma digit moja ni 21. Si nimekuambia 258,720.2. Imekata shilingi 10. Imekata. Inakueleza ni 215,000. 702. Yes. Point what? Nimekuambia point 20 cents. Point 20. Point 20 cents. Fanya hivi, rudi hapo kwa my money. Rudi hapo kwa my money, hapo kwa send money. Unaona hapo kwa send money? Weka okay hapo kwa send money na kuambia nini? Niweke nirudi kwa send money. Unarudi hapo kwa my money uende pale mahali money kwa send money. Nimeenda hapo. Inakuambia nini? Imelete namba ya account. Weka okay hapo kwa account. Nimeweka okay. Inakueleza nini? Amtia hapo bank. To Equity member, to others, to my accounts. Hapo to others weka okay na. To others. Okay, nimeweka sawa. Inakueleza nini? To other bank, M-Pesa, Airtel Money, Orange Money, to any other phone. M-Pesa weka okay. Hapa kwa M-Pesa. Weka okay. Nimeweka okay. Inakwambia? Sasa inasema enter phone number. Andika nambari yako ya Safaricom. Niandike namba yangu ya Safaricom? Tujaribu kama inaenda, kama inasema fail ama uamini line yako iko na shida. Andika nambari yako ya Safaricom. Tumane shilingi 20 ama shilingi 50. Ngoja kidogo. Si unasikia nikiweka? Sawa, nimeweka. Weka okay na kuambia enda amount.
Nimeweka amount sababu najua kufanya hiyo nimefanya imeenda 20 shillings. Umeweka amount kwa 20 shillings? Nimeweka imeenda kwa hiyo line yangu, hata imepata message. Umepata aje message? Kwa nimepata message kwa simu zote mbili. Hiyo message inasema nini? Umeweka pin? Si nimeweka pin yangu. Najua kutuma pesa bro kutoka kwa Equity hadi kwa M-Pesa. Okay, rudi hapo kwa my money. Hiyo message kuna hiyo message umetuma inasema nini hiyo message? Soma hiyo message. Message gani? Hiyo message umesema umetuma. Umetuma shilingi 20 ende kwa Safaricom yako. Imesema hivyo. Soma hiyo message inasema nini? Your transaction of Kenya shillings has been credited to M-Pesa ref. Okay, sawa naona sasa umetuma. Hebu rudi hapo kwa my money sasa, rudi hapo kwa my money. Nirudi kwa my money. Rudi hapo kwa send money. Haya, nimerudi. Si unasikia tu simu inalia bro? Hello? Si unasikia simu inalia, ndio hiyo unafinya finya. Nifanye niende wapi? Kwa ile yako ya Safaricom. Andika *234# na call. Kwa line yangu ya Safaricom? Andika *234# na call. Sasa si tunafanya Equity Bank. Sasa mbona niende tena kwa Safaricom? Unaandika tunahakikisha kwamba imeenda. Umenielewa? Pesa. Unaona kuna shida ya line yako. Tukijaribu kutumana shilingi 10 ama shilingi 20 na kataa. Sasa tutatumana hiyo pesa iende kwa Safaricom yako. Ili tufanye marekebisho kwa line, after that turudishe hiyo pesa. So unaona kuna shida ya network kwa line yako. Sasa tufanye aje? Kuna ile message ya nini yenye ulitumana shilingi 20. Hebu nisome hiyo message. Bro, unajua unanipotezea wakati na wewe unaongea kama mkora. So, wacha nikate hii simu. Nasikia nimejua wewe ni mkora, nimejua wewe ni mkora. Sasa mbona unashinda ukinizungusha? Tusimamishe hii account. Hizi Equity Bank na mazungumzo yetu yanarekodiwa. Ni sawa tu, record na usimamishe na mnipigie simu kutoka headquarters. Sawa? Okay. Na ukuwe na siku njema na uende ujaribu kuimbia watu wengine. A few moments later. Mkubwa. Sema. Fanya hivi mkubwa. Naona wewe ni mtu mwerevu. Hebu nunua laptop saba ile ya wanaume. Ati nifanya nini? Unaweza nunua hata kama ni 7, hata kama ni kanyama kuota hapa bwana. Naona wewe ni mtu mwenye ulizoma my friend. Boss, sasa unajua ni vizuri tu kujiongelesha mapema. Mimi kanyama nitakununulia kwa line gani? Unajua umenizungusha sana, unaniambia uko na mimi nilikuwa nakumalizia credit na hata wewe ushikanishi. Ndio naona ndio. Sasa niambie nikununulie credit kwa line gani? Ninunulia hata kama ni 300 ya hapa. Nikubaya leo. Nikubaya leo. Pole ndugu yangu, kumekauka kila pahali, hata sisi biashara imetukaukia sana. Na ulikuwa na hiyo balance? Nikutumia hii hapana boss. Sisi ni watu tumechanuka bwana, tumechanuka. Ulikuwa na hiyo balance kweli? Hapana, hiyo tu ni fake. Sasa hii line ni Safaricom. Acha nikutumie ya Safaricom. Nitumie za Safaricom my friend. Asante sana ndugu yangu. Nitashukuru mkubwa. Sawa, mimi sitakufanya vibaya, nitakununulia tu kasapa. Ulikuwa na hiyo balance ya 200,000? Hapana, sina hiyo. Sinakwambia tu nimekupatia fake. Hata hizo ulikuwa unaniambia nitume ziko natuma. Ndio na au kwa hata unaweka bill. Wewe usijali. Unajua ukichanuka hii maneno huwezi koniwa. Tunafanya tu nini? Comedy kidogo alafu hiyo maneno inaisha. Ni kweli kabisa. Sawa ndugu yangu, nitumie namba nikutumie kalanji. Bwana ndiza 07. 07. Hello. 0740. Nasikiza. 0702. 0702. 448. 448. 448 840. Okay, sawa, nakutumia tu sahi bro.
Nitashukuru. Inaleta jina Evans. Evans, sawa Evans Ya, tutaongea mkubwa. Tutaongea mkubwa. Asante. We endelea tu na hustle. Hata kama ni 300 nitashukuru. Sawa, we endelea tu na hustle ndugu yangu. Sawa, asante Inaleta jina gani kwako? Umeniambia Evans, si ungoje tu nikuwekee. Okay. Wacha sababu nikate simu nikuwekee tu saa hii. Haya, ubarikiwe. Asante pia wewe barikiwa. Caught at his game, man. But anyway, I'll send him the 200 shillings. You know, economy is not good, my friends. Brenda. Nishatuma. Oh, umetuma. Kwa Brenda. Chepkemboi. Okay. Yeah, asante sana. Sawa. Have a nice evening, bro. Sawa, thanks, Yeah. Okay, sawa ndugu yangu. Nimeleta jina yako gani? Angalia, wewe utaona tu 200. Nimetuma 200, bro. Haya, nimeshukuru, ubarikiwe. Haya, sawa, asante sana. Asante. Haya.